Assalamu alaikum wangalizi wanzani wahe televizo ya taifa zito sani zirehma za Mwenyezi Mungu juu ya hanyu. Ngaribu wao ye taarifa habari hii hatwa nambari 21 hata 182 ikao ngeyansiu bwana Omar Mgomri mwanzishi jimla wahi sirkali ya Komor. Hatwa nambari 21 hata 182 ngeyansiu Dr. Daniel Ali Bandar mudiru jimla wahi idara ya hazi ya hujumbe ila uraisi la Beti Salam. Le kongumano lambao sedak wastakabalisha le chama lahi ya mamer wangazija zana zahazi ya mfumraru inu. Ni hafla yendelea haruma ile juba la ngazi ngome. Hunu ya hafla itukuziwa nuwana chama wahi wilaya ya ngazija. Hamida Ashata Madi na Ahmed Lasor waka hadhir. Umsanda unu upangi ha ordinatori ni la tabumbili ziri mengomine na nazasaya za biru. Umsanda unu ulawa na nelechama la SEDAK nao wazitakabadhisha elechama la hema mera wangazija. Heze nchida za he proje, reekipe justu nde association de mer, yani nde biro ya he association de mer, ya waruhusu kawo yu mba hinru ikawo inkwa he komunipia, holi ho inkiwa he biro ya elechama la hao. Upande heze association karijajwa shinda reekipe, haina association, shari reekipe ya la maison des associations communales, ya uruhusu kema chama ya heze komuni, wajojwa huja, watahera nsenyma, waisaidiliane. Iyo ndi falsafa ya hee ya homsaada ikawondora uwasulisha vanu. Ya raisi wa hema mera wangazija hamakinisha esedak, omrumisi ho waheza na zinu hema utajiyo ya hazu. Aminuka ya ngarujozi rumia hili ya lazimu. Nana tiba hewa juu javanu, kwa juu wanaushahidi wa hazo. Ngarumu mgu batimi hata njima yaka mgu wabenzi, ngari shukuri yao. Inisiativa manda inu. Haswa ngari shukuri handani madam la governor. Wajaute na le chama la sedaki. Akalo ni samfano mwema harumaze nungozinu. Lio nikabu kwe la dhimu ike msumu harumaze wanjezabaki. Hakaya warenge miadi, usumama basha da Amerikani, jumaze dhama na zinu, waniko wazo, wastekele dhahena mna la dhimu. Huunga mhono eze hazi za mikoa ni hazana za ufanya hazi, inu namna ya uwasahilisha eze hazi za hau za hena usiku. Zenogozini zuka uja hafikra ya hee governor wa shesi wa Shagazija, baada turne ya zifanya wakati waka organize festival de komini ya Gazija, ahungu mazeme kaunga umobilize ya jitayari shu haruma ya mabafu mbalila mbalila hatu, wanduvanu ya jefikira yoka ya ngebido ya tanganye ya mazama yanu, ngebido ya tanganye mazama yanu, o haruma hinusha mba umezon deza sosu komida lidengazija ili ya watanganye wadua fikiri wazima heze proje za meneleyo za heze komino za ngazija. Haplede oso ni mweme parteneri wa hatu minu humdele shamba la mbao sedak kia wose tendaktore de la societe civil wari wakauja wari ekipe ye mezon deza sosu komida. Ye fikra ya utuwa msaada jaunu itilo anziani ni muhafidhu wa shisi wa shangazija. Zinu nizu yaonesa ya kaumakili haruma ihafla. Ibarnamaji ya mbao Young African Leader yali wajimiza ya mfomonti ya vira haruma lidahu la Komorlab mkonti wa uhashirisha ya mashababi. Juma wa muhimu wa ushinda mru ya hunde ya bursu ya hilichama la Mandela Washington. Nemijanziho yibulu arangude tarihi 15 ya uto nionge pasiwao ibalwa ya tarihi 15 ya mwezi wa Septembro kabil. Ikamben Said na Salim Aliratiraka waka hadhir melezo ya Mariama Aliribo. Ze bursu Mandela Washington, zoto lwa heni mwaha, ziniki wa wanazio ni wahele bara la Afrika. Miongoni mwao, do wahenti ya Komor, harimwe barnama jiambua wa yali. Wakuniki wa mahsus, mashababi walio na mahanshirini, huja mahamengomira runamitanu. Ranzido mtilwa nziani wahe barnama jinu, omahaziwi zidina kumena nne, wa Komori nshirini omweja, wahundra na misomo. Haina mwaha, mashababi wararu wa henti ya Komor, wohundana na misomo ya mifumo mirandaru, iho Marekani, mahalani kawo, wohujihundana na badzima, na zaidi ya wanazioni jana, wala ya harima lebara la Afrika. Nao, wohutawulo hanzia za mitihani. Formasyo hiyo, yoka harma fili ya rindaru, antroponaria, ni harma ye engagement civique, ikatena harma ye nambao business public management de gestion public inotimpa kamrake na madiplomu menji haswa tan diplomu yotimengoni mwezi ko uhangaliwa hakuwa kwa harma ibernamaji shes ko angaliwa ndi la engagement haho hosoni mumrani hosoni mamaranya kausa urejarmenti yao kazi jaisa abu shekango na ze proje za hanzo zitenziani huzubuma ali utaze proje
yabo programme gehusahilishona mapesa yushinde zila projeza uzitenziani. Habesheleya ya barnamaji ya yali itilwa nziani ni raisi mzamani wa hensi ya Marekani Barack Obama omuhazi wizini na kume. Ye madhmun do usaidia ya mashababi wa hele bara la Afrika ili wakane maarifa na misomo ya daraja ya juu. Mkonti ofikiria ye namna ya ubasawa ye mbawa ya ye Komor Telecom ya ihumwali ufanyishiha ye juma ya vira ihumwali. Yenu namna ya hanza ya mavuna ya jiha unru haruma ledaholienu stawi ya Zakaria na Bakar Kasim waka hadhir. Ula wana naidhoma na waibarna majino shaibati matwari iwarumishwa haziwa ili shirika lino ngeilazimishwa waingezi zijitihadi harumaizi hazao iliobarikisha yankiba hauta hawatawe hamara yangina umtolo hazi ni ya bangodhi ya warumishwa hazi. Lazimu watuwa jowone zi sharia zande sewe sosiete ehale sosiete ya lazimu yende hali yangina ateje kena faida. Iyo zitongona zirongo wabo pia leo Komor Telecom wa mwini babu, wabu ya fardhi ijai haulio. Bebo kama shartu, yani tido utokabu rarungwa mbara si fanya restrukturasyon. Mabani leo kamwe, aumwe zuunu, auma haunu, mabawati situ wakamu watu hazini au, no. Ili shirika la taifa alishuli hana wanaizina hao za teknoloji, yani ANRTIC, wadungi yao ibarna majia nyumeni ya Komor Telecom. Na mnari hensuozi tarifu zatu isitia uziro. Usoni mama klia. Wantu hika weke, wantu juhensi tarifu mwode hali razinshibani. Lea basa rivola msomo. Rulona wababo. Dayori msoni vani ofru zifanyishi hao. Zikuenda za hidunga msomo uo. Tihuka mavale rijeri tahabishe maklia yatu. Au contraire. Hali huka maklia wakiharwa nafasi. Mrekebisho ya bandhi zambawaza mawasiliano. Minhum taratibu zawihira imaranya. Swarafa ya imaklia. Mawasiliano ni naimbawa ya utambaza ikoneksyon nge muhimu ilioheza ujui ya kiba ya ilishirika linu. Warumishi wahe Komor Telecom uende na ufanya mihashirishu haruma yeshindo shavolo volo moroni inu namna ya uhelezo wakazi juma inamna ya urumia ihurimone. Hurimone inu de portofei ya nyumeni yurumishi hao hanzi ya za teknoloji ilarambao internet badala ya ukaya ya mkazi ya balie mapesa humihononi ya dozunguli yangu jiarumia haruma mvahusu ya telefoni ya hae. Na hunu zinu wiko hazitekileza hosoni mwa nwikao waka ya haruma eshindo sha volo volo. Azharim Bahi na Salim Zarkashi waka hadhir. Rahawe jasiha haruma eshindo sha volo volo. Wanrohazi wa Komor Telecom yembawa ya hurimoni, warengi wana dakika ili ujipangisha. Umuhimu, lubali ya makalima mazima, uhonda wahuzaji wali yoho shindo ni humi. Umuhimu wa henao ya banki ya hurimoni inu, luka zemalizahu wahuzaji wanu, zihafadhi hene mabwizi na numtao. Yesu ala wandu wajiuzi saudi uka, eba kweli wazazi wanu, wajuo huelewa enamna ya hurumia, zetartibu za nyumeni zinu za tiluanziani ne Komor Telecom. Kupora usungu miyo yopi ya hurimone hatualia, hafali yosu likalati Komori, ya mwole ujumpe mwore na mga hae. Ya mwole zetabu za mkomori, ujijua hurimone. Ujijua hurimone. Hafali ya hajokaya waleza hatu, yutelefoni za nyumeni zinu, patusi, kona shida zikungu. Nisaye namna ukaba wao, wajua hurimone za telefoni za hao zila za zabuto, wajua hurimone, hafali watina kodi, SSZ, itao, watuopanya mada kato waparao, waparao, wajisao, kena watabisa, mwole pia nizobari yao. Walona tafsiri ya utu teknoloji, wajurumia telefoni ya smartphone. Almuradi, rowashinda waelewa enamna ya hurimia hurimone, nano watu elewa, waone sayuka inu barinama jinjema husuni mwao. Mwone fikira njema handi isimana, abaina kambuge na mapesa mdugo jo, juwa mbangu ya insimala fiandi, mala, mahala, na utabia, haini stawanzo wa mapesa wadu juwa urenge urumi, angajwa mbungu za uidi. Chami, ranji hale, mika insima pesa mkotani, chama wana fikira njema sofi, amjwa mabuwe bangu nyansi. Haina mru ya kaujihunda hushindo ni volo volo ya mfundaru inu, hajuziwa umuhimu wa hurimone na nenamna ya urumia, izabakisha baha, lubu wa zekonti ili uhafa vizemaliza hao.
madani rajia hetari fahabari ya hatu ye markabu ya balia yesima iti ya nanga haruma shesi wa shanzuani banda miti huzinji waka ukosefu wa sima ihonzuani. Nungu ikaoo wakazi ngwa ushukuri yao kabisa hasibabu hazizi nji zifusu mkroba kavati wanru wazifanyao hetabu ya sima ya kayainea haruma shesi wa shin. Idha mswali hii na nusra mansabu waka hadhir maelezo ya mahafi alawi. Imarkabu ya sima ya kolindriliwa, iwasuli harma ibandari ya mitamiju. Banda ya siku nyingi ya ukosefu wa sima, ya mabeni ya vele haozi sima, vankamu ya sifanya hazi. Ile uvele hazi nchani za sima harma izimagaze mbali na mbali. Hazi za kazi ya haukosefu wa isima, zirege ya zisiendrelia. Imarkabu ini, ivingi kiasi ya nchani 2000 za sima, harmwezi lokali zao. Sima ikao, itoshinda itoshe kiasi ya wanamezi. Madokera, mazofera nena mafundi mason, watopara hazi wafanye, manasu kuzini pia, kawaka na zahurendra. Uvandre wa ithamani, mtu atoengeza ushashi, riali 1000, ujumu wa ithamani akaidzea. Kwa walio mbali, thamani itoengezeha 2000. Lishirika la mwenje Sonelek kwa tsuranti hufanyazi jitihadi ili ujibu haundro ya mahutajio ya wakazi juma uhunda mwenje wa daima. Hunu wakazi unwa ujuma ujianua ili unisa zefikra za hao na utinia mvu kabisa wafuzu hosolima zehazi wala ramao de Sonelek. Na huu wakazi tena waulisao ya ukaya, ye tabu ya mwenje ye kairoha ya buyankiba yanti ya ukaya njema. Na haina mrungu ombeyo ye nti hee juu hasibabu wa mwenje ye kanguo ya buyankiba kena ureje idingoni. Na rishilie zefikra za hao. Ndani ndesukarone suka kweli ngabo juhudi za fanishia shaka su tushiza ba harumanchi tujureze problem za moja kasalawa ngarishio bamwenje paraport shanga lazima fanywa hazi haku haku paraport ya he za habari za moja au kakati kajabaki daima sa tujureze problem nga songo jiri nga songo endelea hata rangu jana hata leo simara yana sina part de responsabilité kao ngarhibao ngabondwa hibao mwenje wadhulumuo wala wabirezenta za kikawaida alhamdulillah mwenje nguo leo raye kanaba hazina ni hana ndongo yanzo yafanya sababu do mwenje karono jada ukaya leo atwanza mwenje hana dezenti zindwa jina barika hule na ba alhamdulillah chundo pasa mwenje mjini hatuna la lunuo arkonwe mitsana na yonongo yakaya yafahale avinga bodo to sana batu sisi marayari wa kumpanya harumaize Razilazimu, ilipa wa jone lausoni, lewoze fakturi, ze hijar, shirizi live, lewo watike ye ana nungwa kibatani harumaze ze konteri, nguono kabala ngari wa minyelea uzazao, we hijari wa resevenro. Yetangrifa habari ya hatu ngedumu hendelea ya madhamana wa hile daho la matangazo la ORTC kwa turanti jitihadi ya hanza wa eneze ya radio haruma ujimlifu wa hezisiwa za Komor. Na hunu wende na uhanti shombo shanyumeni haruma wa mlima wa mwanzaza ajili ya ukayo wakazi wa Parise ya radio ya Toifa. Masusu ndo walio haruma ya mabavu ya bambao hambu uhuja mbajini. Kwa lelo inu unumunga nyo ahazi kao rizandisa ya husu hotiamvu mawasiliano ya heradio ya ORTC. Awenge lelo rijanga ranzori fanya tartibu hatari ipate meteori kao ndo raibalia ikao iloda husu. Manari sarange miadi ukangela dhimu hambabi hambabi rienjeze ya kuverturi ya heradio randisa harumumli mawamanza za. Ngasunu ngarumba umgulelo ri lance na hanzari rengeze siti hatu karsari rengeze abondo jurbe hema wasuliano ranzi hunu manzaza hata ende mahalani ya hule ngaranzori ribasa uwe matangazo ya he radio ya Toifa hau urumia shombo shijuto wa mvu kayawe kimanganga juhamba 150 watts ikaonga shijure nga harumwe bambao utsengele harumwe hambu nana ye mkabala wa moroni hata kutengelea itandaya ya wika tamena mnayo ngejukiri wa nruwa juhurabahati tena haruma ye mbajini tena waparsema wasiliano iyo mingo niweze faidari juka uzunda lelo na ekaya ya siti haturi renge za ikamilishiha
ngari wazao kaya tena ngari juu hende zojumu yaabo namna kubokuwa lomba jini ngwa juu pasera diyo apartiri ya manja zaabo etina hata tamu. Ubalwa ya mfumbili ya jana ya homoroni riritaji lebakia la vili la heberna maji ya utinia shiuno ya mrumishe ili uishinda ya jipangie ya maulu ya hahe. Wanruwashe ikaongo na majumba ya hazi ya miliki uho sunimuangu. Huja walona zefikra za utunga hazi ili uashinde uabasawwe maulu ya hao. Na zinu zitonge za haina mru ikao haka harumale tezo bwoneselinu haonisa ya akili ya loniyo juma ufanya hazi ya maulu ya hae joke haundu. Narugunge zefikra za ikamben saidi nde mapija ya Salim Ali Ratiraka. Ibu lwa ifomonti rakanayo libakia la vili la umbasa uo wa imrumshe juma umjipangi uhazi na naujuzi harumai hazi yahe. Kaniza Ibrahim aeleza mba imrumshe ataupara avasa ino kasi usoni juma iziswafiza handa haruma inti. Na wae ilazimu ajihudumu haelmu. Boneso la shahula shashikomori zinruza swana mavazi swana za utiaturu uuso na nambeuza mafulera zihudhurisha wandu wengi harumasuku mbili ikao waju wa ujuzi na utaalamu ulio na imrumshe mfanya hazi. Iwenyewe wahimi alibone solino waone samba libakia lahanda livirindro iyo dia kantongeza umtilwa nziani wa ilibakia lavili. Ngabo mwahajana wa hundra projection hundra hazi, hundra opportunity, demana ya rimotive tena na nafanyi deuxième edition enu. Ngabo wa shinda au niveau des relations humaines. Wa fanya rencontre za wasaidia ziwasaidia watabaha parce qu'on rend contrat harmo moha kamil zopian des animaux tiver ya nyandise ya seconde edition athamani mrumshe na iziha ziafanyao zino mengoni mwezi faliki lichamalino wazitianziani nani ukombozi pia wanazijana wakawarenga funvu haruma ezensaboho za kaza tayarishiwa nele chama lambo au lueur d'espoir ikao ngwaona makazi yo Faransa wende na unikiwa mabambu ya mfumbili ya jana ino azma le chama linu la hanza wanike jirma na uhumba na hutongeza ya espoir ikeihe juu kabisa kusujua ya ukaya ya espoir ndo mbinga ya mwando ya mbinga ya uyanzani haruma zijanibu hazontipia. Baada wasaidia zana na shahula ya maternite na zana za malalao na za urahafu ya lapital ya ilmaruf, lichamalambu au alek wadungi ya ibarnama jihao ya mbao unono wa hoa nupia sante pour tous. Ya mwezi 15 wa utu, wahudumu mashindano ya mbio harima umji wa nyuma milima ya mbajini na mpira ya mwezi 20 mweja wa utu harima umji wa ikoni. Owa hunda ushinzi ujumwa imashindano yanu, wende na hunda telefono na mapesa. Zana zinji hama nguo, ziriza wandru watutimia iziungo, ngizu harimwa ibarnama jiria msaada ya hao hadara jaya twaifa. Kwa mandoni fikira ija, hausaidia na mwaza usu nguo mkabwa nizadunga havo. Shahambavi hambavi, asosiasyon yi developeha, ibasauha, yani iso treti suje zinroji, notama isuje ya huu nunu. Demana ikawo ribari ya iprojenu kwa mwa sante por tous, ununu hasontipia ya utongesa risaidie ze l'hôpital matalani paske ribadi azindo materiel medical ya usaidia tena wakazi notama ribadi nguo kaba toujours ya activite amando ya hachura randi soifanya sharibela na tena na fauteuil roulant ya usaidia wandu kao yo carton ka l'hôpital shangarinka wandu kao ngo hunu ngajo ka ngo zirewe kit hygiene yongenko wana watiti kit maternite yongenko mzadze mzadze ya zaya hau juka uzaya sihalivanu wakushu, ziwa, nguo wala nizadunga avote. Lichamal Alec lipangwa na mashababi wa nshio Faransa harima umji wa Marseille. Heha muya huanza waoneo mkaonro wa ho shababi wa Komor wafali kiutini ya shiuno o unono wa msomo, yespor o utamaduni hausisindri ya wajau harimwai amani. Hawanza wa hunde nchida za huendesa zibarna majiza hao. Wauhashirisha wa manga wasaidie ishu wa joshinda hama nguo hausha hula. Wauhudumu mashuhuli mbali na mbali wa jau. Hama dainu yambu wao suare de gala hau ze majilisi. Sport
sport le kongomanyo la mpira wa mdu la Comor lende na ujimiza mkonsi wa matangazo ya mfumdaru inu haruma ele jumba la iho haruma ele jumba samahani lijundao haruma yetere ya maluzini na hunu waparu watangazaji ili wajuza zen saboho zjuka wendelea ne kipu ya sola kante sabo hikaunga zinjiao haruma unkade wahe ize saboho zjuka ukaya haruma yenti ya Kamerunu mahazuzili ina 20 na weja riluno unu na hunu odisa ya ukaya ekipu ya Gambi kenaka ujitayarisha niyo irengwa ye badala ne kipu ya Burundi hunu ye mudiri ya raisi wahe le kungu manjo la mpira wa mbulu la Komor sedali sedatumanu nguzio niso mpandu wangu imperatif na kaniyo dushinda hazimu za jiri za Gambi rishideru wa ramplase sidera kakutajia Burundi waje tsimonesa nuka waka Kataru waka urajia na kontrajeri donku sha hema israfana wakubali wa risaidi sha sisiru wa mesava tukaya manake jakanyangu shanga sita ya tena ya urenga ya transport ya bombe seyo de maana ikawo za mwuzo kajaka za previ. Donc, chaque fédération, je assume totalement au plan de rouge. Manaye budget à la soumette circale que déjà qu'il y a tenu compte. Manaye on nous a causé du joie samedi au massé au Palo Hango. Manaye Simone Sanin donc à Yaska ou à Balon, ma journaliste ou à Nambiakawa ou à Zidjoua chassis ou Juziwa samedi au massé. Donc, le lundi, donc à vous, à obligé de l'engager mesure d'urgence, de j'engage. Nous avons une préparation internationale, il faut que nous nous sommes en Haubaki harumwa ya sport Volka Club ya Moroni nengazi sport ya Mironsi wa gombeana harumwa shiwanda shampira ya Moroni. Na hunu izinu tabu za kaunji ya harumwa unkadi wa ushirehi ya mahamungo mitanu rangu ya Volka Club ya Moroni ya unalejua. Musamdin Ben Ahmed na Ibrahim Mkababo wakahadhir maelezo ya Salima Ahmada. Hawuna lejua rangu domo hashihui na majana shindana mengonfuka rena mweja Volcan Club warengeshwa bahashinu ili ufanya ntabuho za uwananya daone ekipu ya ngazi spori ya Mironsi. Ntabuho ikao, zejani buzombili haini nzima wakawone sa ujuzi wa hao ili washinde watrie mabu ama kazi jamkinishiha. Zentabuho zinu zihisa habea kwa bea yani hata kwa hata ama wakati waheze tirobu. Ngazi sport waone sa ujuzi wa hao, hauti ya mabimane kwa maili. Zintabuho zinu zika shwabaha ya mudiru wa nyumeni wahe ekipu inu haonesiwa uwakahadhiru. Lechama la Afro Komoko lika ushiwanzani champira shamoroni ili uone sa ujuzi wao harimamizino na majimbo.